Imagine ko hindi ale, imekuwa ngumu sana. Hiyo mitiko juu sana. Na nimesikia tu mwili haikusonga. Penye nilikuja mwili ilikuwa sawa. But penye nimefika huku mwili nasikia iko nzito sana isongi. Maybe twende tungangane hiyo next. Maybe world championship ama commonwealth. Imekuwa ngumu. Nimeenda kujaribu all I can, but it seems like was siku yangu. I tried, but ilifika mahali te like 5 laps to go, nikasikia mwili mekataa kabisa, it can't move. But nikasema let me keep on going, sababu nimeshukuru sababu naweza kukimbia my personal best. So far so I can't regret, but it's all about race, there is winning and there is losing. Yeah. I'm going to see from next year. Kama naweza nika hasa barabara sababu maybe kuna Olympics zingine itanipata, maybe marathons. So I can't say nikae nikingoja uwanja mpaka nipate at least gold, but so far I thank God mali nimefika. Yes.